Kabla niendelee, naarifiwa ya kwamba kuna ujumbe ambao MC anataka kupitisha kwa huo mkutano, ndiposa niendelee. Roboti, ama kuna habari ambayo imekuja kwamba kuna rafiki wa ndani sana wa Helen ambaye anaitwa Magati, ni rafiki wa ndani sana ambao wamekuwa kwa pamoja na yeye wakisaidiana hapa na pale. Mama yake alikuwa anakuja hapa pia kuhudhuria hafla hii, lakini ameweza kupata amepelekwa pale hospitali. Hivyo amesema kwamba kaweze kuombewa. Hivyo pale popote ulipo Magati, tumesema pole na Mungu atasaidia mama aweze kupata nafuu. Asanteni sana, karibu mheshimiwa. Asante bwana MC, tunamwombea kila daheri na apone haraka. Tuende kwa the second group ambayo inatoka Kenyatta. Kuna sasa nurses ambao wametoka Kenyatta. Pia wao ningependa kualika hapa, na najua unaongozwa na Philip Mukaya. Philip Mukaya, mahali ambapo upo, njoo hapa kwa upesi nawe utoe pole na rambirambi kwa familia. Philip Mukaya. Karibu, karibu sana. Philip Mukaya akimaliza Pwani University, mjiandae. Okay, thank you MC, mheshimiwa of the area. My name is Philip Mukaya. I come from Nyamira County. I work in...